Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ama ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV. Leo tena ni siku ya pili ya siku ambayo tunayokwenda kukuleteeni somo letu hili ambalo ni jipya tulilolianzisha. Na somo letu hili jipya ni somo ambalo linasema jifunze elimu ya tiba za Kiislamu. Na hapa bado tupo katika kipindi cha mwanzo, yani tupo katika utangulizi. Jifunze elimu ya tiba za Kiislamu. Lakini nataka tufahamu wazi ya kwamba hili ni somo la pili. Kama wewe ulikuwa haujalisikiliza somo la kwanza, rudi nyuma, anzia somo letu namba 1 ambalo tumefundisha kujifunza elimu ya tiba namba 1. Na hapa tulizingatia sana maana ya tiba za Kiislamu. Nini maana ya tiba katika somo letu la kwanza? Katika sehemu yetu ya pili tunakwenda kuzungumzia aina za maradhi katika Uislamu. Uislamu unatambua maradhi na unajua maradhi yote, na hapa ndipo leo tunakwenda kukuchambulia maradhi kwa mujibu wa Uislamu. Namna gani Uislamu umeyabainisha maradhi. Na hapo ndipo utaweza kujua na kutambua ya kwamba ama kwa hakika Uislamu uko vizuri na umekamilika na uko sawa sawa katika mifumo yote ya dunia. Moja kwa moja twende tukakuletea somo letu la pili. Lakini wakati tunakwenda kukuletea somo la pili, naomba tukumbuke kwamba tulitangaza ya kwamba masomo haya ambayo tunayoyafundisha humu ni masomo ambayo tumeyatengenezea grupu maalum, na katika hilo grupu tunafundisha mambo mengi sana ambayo mengine humu hatuwezi kuyafundisha, lakini katika grupu letu tunafundisha. Ni grupu la WhatsApp, na kama kutakuwa kuna mtu yoyote ambaye anataka kujiunga na grupu hilo, basi grupu letu halina shida, halina ada, halina chochote cha malipo, bali grupu letu ni la bure kabisa. Isipokuwa tu grupu letu litakuwa na masharti ya kutokutuma vitu vya ovyo, na vitu hata kama sio vya ovyo, picha zozote, video yoyote, iwe nzuri iwe mbaya, hauruhusiwi kuituma katika grupu letu. Sasa moja kwa moja grupu hili utaingizwaje la WhatsApp? Utachukua namba yetu hii ya WhatsApp na utatutumia ujumbe kwenye WhatsApp na kusema kwamba na mimi ninaomba niungwe katika grupu hilo ili na mimi nipate kujifunza. Sema mimi naitwa fulani kutoka sehemu fulani, ninaomba mniunge katika grupu la WhatsApp kwa ajili ya kuendelea kujifunza elimu ya dua, afya za kimatibabu, pamoja na masuala mbalimbali ya dua mbalimbali kama nyota na vitu vingine, tafsiri za ndoto na vingine. Lakini katika upande wa tafsiri za ndoto tumesimama kidogo kulingana na utaratibu wake, lakini tutaendelea nao muda sio mrefu. Sasa moja kwa moja hebu twende tukaendelee na darasa letu katika siku hii ya leo biidhnillahil karim. Tumesema darasa letu la leo ni somo la pili ambalo tutakalokwenda kutazama. Katika somo letu hili tutakwenda kuzijua aina za maradhi katika Uislamu. Uislamu umetuelekeza kuwa si kila ugonjwa ni wa aina moja, na si kila maradhi hutibiwa kwa njia moja. Vile vile kutambua aina ya maradhi ni hatua ya kwanza ya tiba iliyokuwa sahihi. Nafikiri paka hapo mmenielewa. Kutambua maradhi au kutambua aina ya ugonjwa ndiyo tiba sahihi. Hii inaashiria kwamba huwezi ukamtibu mtu bila kujua huyu mtu anaumwa nini. Kitu ambacho sasa ndicho kimekuwa chronic kwa watu wengi.
nje na watu wa mahospitali, watu tu ambao wanatibu hivi kikawaida kienyeji. Mtu anakuja anakuambia mguu unaniuma, unamwambia dawa ya mguu ninayo. Sasa ushajua nini kinachomsumbua? Unajua maradhi ya miguu yako ya aina ngapi? Mtu kakwambia tu goti limenivimba, wewe tayari unamwambia dawa unajua goti lile limesababishwa na nini? Sasa tusiwe wakurupukaji, lazima tusome elimu kama hizi ili tupate kubaini na kutambua ya kwamba unapomtibia mtu ujue nini unachokitibu. Kwa sababu ukijua unatibu nini, basi hilo ni suluhisho tosha la kujua kumalizana na ugonjwa wake. Lakini ukitibu maradhi bila kujua unachokitibu, ambako wengi madaktari wa sasa wanayafanya hayo, ambao ni madaktari waliokuwa nje na hospitali, ndio maana watu wengi wanafeli, na baadhi ya watu husema hata tiba za mtume hazisaidii. Kumbe wale wanaozitumia tiba za mtume huwatibu watu bila kujua nini wanachoumwa. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo ni nzuri. Inatakiwa kila mmoja wetu katika sisi atambue kwamba anachokitibu ni kitu gani. Lakini hebu twende tukaangalie jambo la kwanza kabisa katika aina za maradhi. Jambo la kwanza tunasema al-amradhul badaniya, maradhi ya kiwiliwili. Haya ni maradhi yanayohusu mwili wa mwanadamu, ambapo maradhi haya huhusu mwili wa mwanadamu ni kama vile mtu kuwa na maumivu, magonjwa ya ndani ya mwili, maambukizi, udhaifu wa viungo. Haya yote tunaita al-amradhul badaniya, maradhi ya mwili, aidha yawe ndani ya mwili au yawe nje ya mwili, lakini yanakuwa ni al-amradhul badaniya, ambapo maradhi haya yanayo ushahidi ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema laisa ala al-maridhi haraju, hakuna dhiki juu ya mgonjwa. Aya hii inaonesha Uislamu unatambua maradhi ya mwili na kutoa ruksa kwa mgonjwa ili aweze kujihangaikia, aweze kutafuta tiba ya kuweza kuponya maradhi yake. Kwa hiyo naomba tutambue ya kwamba Uislamu unatambua maradhi ya mwili. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia kwa kuwa Uislamu unatambua maradhi ya mwili, mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hilo, tadawau ibadallah, tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini mtume anasema tutibiane? Mtume anasema hivyo kwa sababu tayari Uislamu unatambua maradhi yaliyoko katika mwili. Haya maradhi hutibiwa kwa dawa halali, lakini vile vile yanaweza kutibiwa kwa chakula sahihi, lakini vile vile yanaweza kutibiwa kwa mapumziko pamoja na dua. Usikariri kwamba kila tiba lazima iwe dawa tu. Hapana. Kuna maradhi mengine si lazima utumie dawa. Maradhi mengine ni lazima tu uweke mfumo mzuri wa chakula, maradhi yako yanapona. Kuna maradhi mengine yanahitaji upumzike tu, basi maradhi yanakwisha. Na kuna maradhi mengine yanahitaji dua tu, maradhi yanakwisha. Hivyo kwa hali kama hiyo, naomba utambue kwamba maradhi yamegawanyika katika sehemu nyingi. Lakini jambo la msingi hapa tunasema aina ya pili au jambo la pili katika jambo ambalo tunalokwenda kutoa maelekezo ya mafunzo yetu, tunasema amradhul qulubi wan nufusi, maradhi ya moyo pamoja na nafsi, yani maradhi ya mioyo pamoja na maradhi ya nafsi. Haya nayo pia ni maradhi. Sasa hapa kuna baadhi ya watu wanaweza wakashindwa kuelewa. Ndio maana nataka tukueleze haya masomo yetu kadri tunavyokwenda nayo,
Huko mbeleni Waswahili wanakuambia yajayo yanafurahisha. Huko sasa ndipo sehemu ya wewe kwenda kujiona umekuwa dokta, na utafurahi, utastafidi, utataladhaz, na bila kusahau utastarehe vilivyo katika sehemu za mbele. Lakini hatuwezi kukufundisha katika formula za kidaktari ndani kabla hujaanza kujua misingi ya udaktari. Sasa amradhul qulubi wan nufusi, maradhi ya nyoyo pamoja na nafsi, haya pia ni maradhi. Lakini haya ni maradhi yanayoathiri hisia na moyo, kama vile huzuni, hofu, wasiwasi, hasira pamoja na chuki. Amradhul qulubi wan nufusi ni maradhi ambayo yanayoathiri mifumo kama hiyo. Lakini Allah anasema nini katika Qur'ani katika mifumo ya maradhi haya? Mungu anatuambia nini katika Qur'ani? Mwenyezi Mungu anasema fi qulubihim marad fazadahumullahu marada, katika nyoyo zao mna ugonjwa, kuna maradhi, basi Allah akawazidishia maradhi. Sasa basi, haya ni maradhi yasiyoonekana kwa macho, lakini ni hatari sana maradhi haya. Haya tunaita maradhi ya nyoyo pamoja na nafsi. Haya pia ni maradhi huyaoni, lakini ni maradhi hatari sana. Sasa huu ndio Uislamu, unakufundisha paka maradhi ambayo ya kihisia, yani maradhi ya hisia, lakini Uislamu unakwambia ni maradhi na utakubainishia na utakufundisha ni maradhi ya aina gani. Lakini maradhi haya mara nyingi yanajulikana kwa mujibu wa Qur'ani, na hata mifumo yake ya kuyatibia yanahitaji njia za tofauti sana, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 13 aya nambari 28, ala bidhikrillahi tatma'innul qulubi, tatma'innul qulub, hakika kwa kumkumbuka Allah ndiko nyoyo hutulia. Au tunaweza kusema kwa utajo wa Mungu basi nyoyo zetu zitatulia. Sasa tiba za maradhi haya ni dhikiri, lakini pia tiba za maradhi haya ni dua, lakini pia tiba za maradhi haya ni Qur'ani na kurekebisha imani yako. Hivi vitu ndivyo tunaweza tukasema ni tiba ya maradhi ya amradhul qulubi wan nufusi, maradhi ya nafsi pamoja na nyoyo. Lakini vile vile jambo la tatu, upande wa jambo la tatu tunasema al-amradhur ruhiyya, maradhi ya kiroho, na yenyewe pia ni maradhi ya kiroho. Haya ni maradhi yanayohusiana na sihiri, yani uchawi. Haya tunaita ni maradhi ya kiroho. Maradhi haya yanahusiana na jini. Haya tunaita maradhi ya kiroho, yani mtu kuingiwa na jini. Maradhi haya yanahusiana pia na ayun au ain, maradhi ya kijicho. Haya pia tunaita ni moja ya maradhi ya arrauhiyya, maradhi ya kiroho. Lakini hasadi, maradhi ya hasadi, haya pia yanaingia katika mfumo wa maradhi ya kiroho. Kwa hiyo maradhi yote haya tuliyoyasema kwa sasa hivi awamu hii ya tatu ni maradhi yanayoingia katika mfumo wa maradhi ya kiroho. Sasa Mwenyezi Mungu pia ameweka maelezo katika Qur'ani kupitia maradhi haya ya kwamba wa min sharri naffathati fil uqad, na najilinda na shari ya wachawi wanaopuliza katika mafundo. Kwa hiyo
Haya maradhi haya Mwenyezi Mungu ameeleza ni maradhi yanayohitajika kinga kwa kiwango kikubwa sana, watu wajilinde sana. Ni moja kati ya maradhi hatari katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia hii ni dalili ya kuwa uchawi upo na ni miongoni mwa maradhi ya kiroho. Maradhi haya miongoni mwa maradhi ya kiroho, na ukisoma hadithi ya Mtume anatuambia al-ainu haqq, kijicho ama husuda ni kweli na sio uongo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Lakini pia maradhi haya hutibiwa. Haya maradhi ya kiroho haya tunasema haya maradhi hutibiwa kwa staili gani? Hutibiwa kwa kisomo cha ruqya. Haya yote tunayokufundisha ili ujue kubainisha maradhi. Sio kila mgonjwa anayekuja we ruqya tu uelewe, usikurupuke. Ndio maana tukaambiwa kila kitu kinahitaji elimu. Sio mtu tu ujiendee tu, utakuja kuathiri watu na itakuwa shida. Maradhi haya hutibiwa kwa kisomo cha ruqya ya kisheria, yani Qur'ani. Aidha maradhi haya hutibiwa kwa Qur'ani, sura maalumu za Qur'ani, au maradhi haya hutibiwa kwa dua zilizokuwa sahihi, sio dua za ujanja. Jambo la 4, si kila ugonjwa ni wa kiroho. Naomba hicho kifahamike. Watu wengi kila wanapoumwa hukimbilia katika ugonjwa wa kiroho na kuwaona maustadhi. Yaani hataki umwa kidogo, badala kwenda hospitali yeye anataka aende kwa ustadhi tu. Sasa leo nataka nikwambie si kila ugonjwa ni wa kiroho, kwa baadhi ya watu ambao wamekariri hayo. Onyo muhimu sana hichi ambacho tunachokueleza. Si kila ugonjwa ni wa kiroho, lakini pia si kila ugonjwa kila ugonjwa sio jini. Wapo baadhi ya watu wakiumwa tu kidogo wanasema mimi nina jini. Kila ugonjwa unaokupata sio jini. Lakini pia tunaweza tukasema kila maumivu si uchawi. Wapo baadhi wamekariri akipatwa na maumivu anajua yeye kalogwa na uchawi. Sasa si kila maumivu ni uchawi. Si kila tatizo ni ain, yani maradhi ya kijicho. Sio kila linalokupata wewe useme umefanyiwa hasadi za kijicho, sio kweli. Hilo tupate kuelewa. Kauli ya mwanawachuoni qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema huyu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Mwenyezi Mungu amrehemu, al-maradhu maradhani, maradhul qulubi wa maradhul abdani. Maradhi yamegawanyika katika mafungu makuu mawili. Kuna maradhi ya nyoyo na kuna maradhi ya viwiliwili. Hizi ndizo aina za maradhi. Jambo la 5 ambalo ni hitimisho letu la somo la pili, maradhi yana aina tofauti. Maradhi huwa yana aina zake tofauti na mengine. Kila aina ina njia yake ya tiba. Yaani kila aina ya ugonjwa una njia zake za tiba. Qur'ani ni tiba ya roho na nafsi, hilo la kwanza. Dawa ni tiba ya mwili kwa idhini ya Allah. Ruqya ni tiba ya maradhi ya kiroho. Naomba nirudie tena hapa hichi kipengele. Tumesema kwamba maradhi yana aina tofauti. Asije mgonjwa, wapo baadhi ya watu au baadhi ya madaktari au baadhi ya wataalamu, mgonjwa mwenye kisukari anapewa dawa hiyo. Mgonjwa si huyu ana tatizo la nguvu za kiume, dawa hiyo. Huyu si vidonda vya tumbo, dawa hiyo. Huyu mwingine si ana miguu inamuwaka moto, dawa ndio hiyo.
huyu si kichwa kinamuuma sana, dawa ndio hiyo hiyo. Sasa hawa ndio wanakwenda kuharibu sifa ya kidaktari. Hii tunaweza kusema ni udaktari wa njaa, yani udaktari njaa. Haiwezekani uitengeneze dawa moja itibu magonjwa 80, huo ni uongo. Na hii kasumba imekushazuka sana safari hii kipindi hichi. Dawa moja mtu tena anajisifu kabisa, mishipa ya shingo inamtoka. Hii dawa ni kiboko, na kuhakikishia utaniambia hii ni hatari, hii inatibu maradhi 80. Uongo mtupu. Mtu kaweka kila aina ya ugonjwa. Sasa kama inatibu maradhi 80, basi tunaenda kutafuta dawa zingine za nini sasa? Kwa nini tusingeitangaza hiyo hiyo ndio ikawa the best katika dunia, kwa sababu ina uwezo wa kutibu maradhi 80? Sio maradhi madogo hayo. Sasa ifikie hatua tusidanganyane ndugu zangu. Tusidanganyane. Maradhi yana aina tofauti tofauti. Kila aina ina njia yake ya tiba. Lakini pia hapa tunasema Qur'ani ni tiba ya roho. Maradhi yote ya kiroho yanatibiwa na Qur'ani. Lakini pia maradhi ya kiroho ndio kama yale tunasema nafsi zetu, nafsi zile, mioyo, hii hutibiwa na Qur'ani, ndio maradhi ya kiroho. Au tunaweza tukasema ni maradhi ya kiroho na nafsi. Lakini tukija katika upande wa dawa, dawa zinatibu nini katika mwili wa mwanadamu? Haya ndio mafunzo yenyewe upate kujua. Sio unakurupuka wa maradhi ya kiroho unampa dawa, wa dawa unamtibu kimfumo wa maradhi ya kiroho, utafeli. Dawa ni tiba ya mwili. Dawa inatibu mwili ndani na nje kwa idhini yake Allah. Lakini ruqya naye inatibu nini? Ruqya ni tiba ya maradhi ya kiroho vile vile kama ilivyokuwa Qur'ani tunasema ni tiba ya maradhi ya kiroho, kwa sababu ruqya ndio Qur'ani yenyewe. Sasa hebu ndugu zangu, katika hili somo letu la pili, hebu jitahidi sana kuzingatia haya. Katika somo la tatu sasa, tukifika huko ndo pataanza mseke. Hapo tutakwenda kuzungumzia katika somo letu la tatu, tutazungumzia aina na dalili za maradhi ya ndani katika tiba ya miili. Aina na dalili za maradhi ya ndani katika tiba ya miili. Hapa sasa kuna somo moja zito sana. Kuna mazingatio sana. Kuna ladha ya watu kujifunza vitu vikubwa sana katika somo la tatu. Sasa inshallah, hebu somo letu la pili limeishia hapa, ila ninakuomba wewe ambaye haujatuma namba yako ili uungwe katika WhatsApp, tuambie ni ungeni katika WhatsApp, lakini uje kwenye WhatsApp. Samanini sana kwa wale ambao mnakuja kwenye comment alafu mnasema niunge kwenye WhatsApp. Mimi nashindwa kuwaelewa. Sasa mtu anakuungaje kwenye WhatsApp? Yaani umekuja kwenye comment alafu ukasema niunge. Hivyo tu. Basi hata angalau mara 10 ungekuwa umeweka hata na namba ya simu. Hujaweka chochote alafu unasema niunge. Kiukweli unatupa wakati mgumu na tunashindwa kukuelewa kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Lakini pia kuna mtu mmoja naye sijui ndo kaona ndo ujanja, sijui ni kitu gani. Yaani kuna watu wanatabu sana katika dunia. Yeye kaamua kutengeneza grupu, alafu grupu hilo akaniadi mimi ndio member katika grupu lake. Yaani tuko mimi na yeye tu wawili, alafu akanitumia message kwenye hilo grupu kwamba niunge kwenye grupu. Ili mimi wakati namuunga nishindwe kumuunga, kwa sababu huwezi kumuunga mtu yeye lile pale ni grupu alafu unamuungaje kwenye grupu. Yaani kanitengenezea mazingira ya kunichanganya kiakili. Sasa watu tunafanya vitu vya msingi, wewe unakuja kuleta upuuzi na udadavuaji uliopitwa na wakati, usiokuwa na maana. Sasa hii sio tabia nzuri. Tunawakanya mnaokuja kujiunga, kuweni na akili timamu, acheni akili za kipuuzi, kwa sababu hichi tunachokifanya ni msaada kwa jamii. Tumejitolea watu waweze kujifunza
ili mradi tutafute thawabu kwa Mola wetu. Mwisho kabisa natoa wito na ombi, wifi yetu inakaribia kuisha. Tumetangaza lakini tunaona watu bado hawajajitokeza. Insha Allah naendelea kusisitiza, wifi yetu inahitaji malipo ya shilingi 70,000. Kwa kama kuna mtu ana shilingi 10,000, 20, 40, 50 au 70 yote kwa ujumla, unaweza ukatuma. Ukituma kidogo kidogo na wenzako wakatuma, tunafikia kiwango cha 70,000. Wifi yetu haikati, madarasa yetu hayasimami. Hivyo inshallah na kuombeni, hebu tufanye juu chini kuhakikisha kwamba tunaiwezesha wifi yetu ili iendelee kutupa madarasa mazuri mazuri. Mwisho kabisa, usiache kusubscribe, usiache kushare, na vile vile usiache kufuatilia madarasa yetu kwa wingi, ambapo darasa hili linakuja saa 12 kamili na darasa la masuala ya dua pamoja na mambo mengine lenyewe huja saa 12 kamili ya jioni. Kwa hiyo hili lenyewe ni saa 12 kamili ya asubuhi kila siku, na lile lingine litakuwa ni saa 12 kamili ya jioni. Kwa siku nzima tutakuwa tuna madarasa mawili tu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.